Mwadiki munene ministrini ya ukui na waki Irogo Nyakera hamwe na maafitha aho geshia kura mataiharo shia dege ni mashereire kiharo kia dege kia Isiolo kira kira dhina bere guwaku. We are very concerned of the speed in which this is being delivered, the project. And that's why as a ministry working with KAA decided to come here to the site, find out what has been done to date, find out why we have the delays, and find out what's the soonest we can actually have flights starting to come to Isiolo. Kiharo giki kia dege kia Isiolo ni umwe wa mifago ya thirikari kuhudhia ukui bururini. Nigitanyitwo kunyita itemi hari uthii wa nambere makiria mwena ucio. Sisi kama county nafikiri tutafanya kazi na wizara ya uchukuzi ili tuweze kusaidisha ama kufaidisha wananchi wa Isiolo katika hii kiwanja cha kimataifa. Kiharo giki kiria kirakwo na thogora wa shiringi bilioni 2.7 gigukorwo kiri gia gatandatu bururi-ini na ndege nene ni irihotaga kuba. Kiratanywo kuhingurwo ni President Uhuru Kenyatta kiambiriria-ini kia mwaka ukite. Gladys Kigo, Inoro TV.